lililotengenezwa kwa teknolojia ya PIX maarufu Kinga Jaa, yenye uwezo wa kuhifadhi mazao kwa zaidi ya mwaka bila kuharibiwa na wadudu. Benedetta Majibele ni mshauri mwelekezi wa mifuko ya PIX ambaye anasema teknolojia iliyotumika ni kumnyima mdudu hewa safi na kusababisha afya mapema na kuzuia nafaka kuharibiwa. Tumekuwa tukitumika kwa hii mifuko ya PIX tukiwafundisha wakulima jinsi ya kuitumiza waweze kuhifadhi mazao yao bila kutumia kemikali. Kwa sasa hivi mimi na mahindi niliyohifadhi toka mwaka 2014 bado ni mazima, nayo 2015, 16 mpaka mwaka 2018. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ina ufanisi mkubwa, na katika nchi za Afrika Magharibi wenyewe wametumia toka mwaka 2007. Kampuni ya simu.